Gen men, let's go. Do it for the many. Kuna hii picha kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Willy Paul kutokea 254 nchini Kenya, aliposti na akasindikiza na caption isemayo morning, kisha kaka hashtag nothing but love album loading, yani kimaanisha kwamba kuna album nyingine ambayo itafuatia hivi karibuni, na hii ni kama ali tu kwa mashabiki zake. Sasa msanii mwenzake aitwa Ringtone akaja kuchukua posti hiyo, yani akachukua picha ya msanii Willy Paul ni kama screenshot, lakini pia akablend na moja kati ya picha yake ambayo alikuiposti. Sasa hizi picha ukitazama kwa uzuri kabisa utaona sweta ambalo amelivalia msanii Willy Paul na sweta ambalo amelivalia Ringtone ni kama yanafanana pakubwa sana. Na kwenye hii post ambayo ameiweka hapa, Ringtone aliposti tangu Mei 6 mwaka huu 2022, ambayo alikuwa inasomeka hivi: sio kila siku tunaonekana kama ambavyo yalivyo matatizo yetu. Sasa baada ya kuzijumuisha picha hizi kwa pamoja, ni kufanana na kuseta la Willy Paul lakini pia la kwake, akasindikiza na caption isemayo kaka yangu Willy Paul, uliniazima sweta langu kwa sababu ulikuwa unajisikia baridi sana pale ambapo tulikutana CBD, lakini sishangazwa kwa kitendo ambacho umekifanya kwa kuvalia sweta langu na kuposti. Ona haya na tafadhali nirudisha sweta langu na ujifunze kununua vitu vizuri wewe mwenyewe. Ninakupatia siku 2 wewe umerudisha sweta langu, na usipofanya hivyo nitaiachia video ambayo inakuonesha ulivyokuwa kilichukua sweta hili kwenye gari yangu. Mashabiki wengi wamekuwa na reaction mbalimbali, ukiachana na Kiingereza ambacho wamekuwa kikitumia, yani kukiandika Ringtone na kushangaza watu wengi kutokana kwa jamani Mkenya, na nimejaribu kuitafsiri katika namna ambayo unaweza kuelewa vizuri, lakini huwa anachapia sana, anaandika broken English, na imeweza kupelekea watu kutokureact kutokana na hiki ambacho wamekiandika, ni kudai kwamba msanii Willy Paul sweta ambalo amelivalia na kulipost kwenye ukurasa wake wa Instagram ni sweta lake ambalo alimuazima na bado hajarudisha, na kumwomba kulirudisha, la sivyo ataiachia video ambayo ilikuwa kimuonesha msanii Willy Paul akilichukua sweta hilo. Mpaka sasa Willy Paul hajareact chochote kuja kushusha comment ama kureact kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram juu ya madai haya ya Ringtone. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.